leo leo atashindwa ni yake. Hizi sikubali niko na bahati mbaya sana kwanza. Eh? Kila kitu nikiwekelea bet mimi naanguka. Nikiwekelea bet mimi naanguka. Sasa hata last week nilikuwa nimeanguka. Sasa hizi ni juzi juzi pia nimeanguka. Eh? Pia maana sasa imeniangusha sana. Mario. Umesikia kauli yanguka bet ya Man City? Eh, nimeanguka wote. Eh, manzee sinakwambia mimi ndio najua mambo. Unaona titi? Nilikuwa najua lazima itachapa Man City manzee. Lakini mimi niko na kashida. Kashida gani bro manzee? Hapa nyumbani kwa hapa nyumbani kwetu. Nyanyako kona kabuzi kamegojeka. Shae. Yule daktari wa mwenye atengeneza kabuzi zinakuwa ngombe hivi mifugo yani anaita kuaji yani. Ah manze huyu daktari anatengeneza kama mifugo, mambuzi hivi na mangombe. Si anaitwa Vietnam. Hapana wewe anaitwa Vietnam bro hapana. Hata kama sijuagi ite. Mimi na hakuna kitu inanishinda. Mimi ndio sasa kitabu ya kila answer yani. Kuna kuanga wachezaji wachezaji kali sana timu kali sana. Si ndio Chelsea na kuanga hivi pia. Na hiyo inakuanga timu yako sasa si ndio? Lakini unaona wakati unakuanga wanakuanga midi yao inakuanga tight sana. Tight wakati midi yao iko tight kabisa. Midi inakuanga tight. Na kuona venye unasema. Mchezaji gani anakuanga hapo anaiweka yani inakuwa tight sana. Kwanza kitu ya kwanza na kuona venye unasema. Wakati yani wakati Chelsea wanacheza midi iko fit kabisa. Harmonize manzi anakuwa mkali hapo nini? Ushangoa brother. Nakwambia Harmonize anakuwa namba 6, namba 6. Wewe ukweli wewe ujuagi Golokante anakuaga wapi wewe? Ati Golokante? Golokante wa wapi? Harmonize ndio anachezea nini Chelsea? Ah bure wewe umengoa sasa wewe. Ah mimi siwezi ngoa. Hakuna kitu unangoanga na hiyo umengoa. Sinasikia mimi ndio najua kila kitu hii mtaa. Acha nikuulize swali lingine. Mimi ndio dictionary. Acha nikuulize. Kwa nini? President wa USA ni nani saa hizi? President wa USA? Alani kila mtu anamjua hoya. Miguna nani miguna cho. Hapana miguna miguna sio president bro. Miguna miguna bro. Usikia alitoka huku Kenya, akaenda akafanya nini? President wa USA. Hapana. Alitoka Kenya, alitoka Kenya. Mimi ndio dictionary. Mimi ndio najua kila kitu. Ah sio president wa USA. Miguna miguna buda ndio wa USA. Kwani ujui Biden Joe wewe? Au, ati Biden Joe? Huyo nani nani? Hiyo ni wa USA. Unajua miguna miguna mimi yo ya buda. Ah bro hapo umeanguka pia. Kwani unaanguka zote wewe? Ati zote? Wewe sasa wewe ndio uko na zako. Uko na zako. Ati shule ulipata ni ulikuwa na kitanda wili ulikuwa unapata zote. Manzi unacheki hapo kwa kitanda wili hapo sasa. Nimekunget. Unaona sasa chuo. Ah mimi manzi hata mazawadi niko na kemkem hivi. And teacher. Ya depa class teacher manze zote zote sasa hata kama kalinishinda basi acha tuingie hapo sasa vitenda hili zilete manze mimi niko nazichambua ulikuwa unazichambua leta kuleta sasa uniambie unijibu maswali yote sasa sawa leta nyumba yangu ina mlango manze kama ina mlango si kuna kuna buda nilisikia anauza mlango nyumba yako ina mlango ni kitanda hili unitagua nikitanda hili nyumba yako ina mlango so kama nyumba yako haina mlango wewe weka mlango juu kuna wezi wezi wanaweza ingia huko ndani lakini iko na dirisha kama ina mlango sio jibu kwani wewe unatokea wapi unatokea wapi hata kunimeka ujinga hata nyumba yako haina mlango basi unatokea kwa dirisha sileta uitague anza ujue ni yayo wewe kwanza dictionary hakuna kitu sijui leta nyingine leta nyingine leta nyingine ati yai yai za wapi hiyo ni inakuwa yai kwanza yai ya wapi sasa nikuulize nyingine leta nyingine kitanda hivi katagia mibani sikuku yako katagia mibani manze hiyo mayai sitapasuka fanya aje unaona kai inatagia mibani saa hizi enda utengenezee nini kama kondoro hivi iko inatagia nimeona wewe unacheki hakuna swali utapata wewe kwanza ati nini wewe ujui kutagua vitanda hivi kwanza wewe ujui hata uelewi wewe ujui uelewi ujui kwachie hizi maneno hoya wewe ujui yani nugunuka nikuulize hiyo bado tuko kwa vitanda hivi kutagua vitanda hivi leta ukungo na ukungo Ukungo na kule ngo. Ukungo na ukungo. Ah hiyo si ni ngongo, mgongo, mgongo. Hapana. Hiyo ni ngongo. Unasikia ukungo na kule. Kwani kwa faraji. Unaguka zote wewe kwani. Ati kuanguka zote. Mimi niko na kachambua. Wewe unakachambua unaguka sasa wewe. Wewe ujui hiyo ni giza wewe. Ati giza. Giza ya wapi? Ukungo na ukungo ni giza bro. Hiyo ni ngongo oya. Sio ngongo. Unaenda huko ujui. Wewe uko fara sana kwanza wewe. Ujui kitu.